Kitu Mungu aliwahi kunifundisha. Something that God has taught me. Mungu anapiga hatua na walioamua kuanza kupiga hatua. God always makes a step with those who have decided to make a step. I'm telling you. Nakwambia. The moment you decide to make a step, that's the time God will join you now. Mungu ataungana na wewe. Ukiamua kubaki hapo na yeye anabaki hapo hapo anakuangalia. The moment you decide to take a step, utakapoamua kuchukua hatua. Unatafuta kiwanja. You look for a plot. Vingine wanasema ni milioni 2 na una 200,000. Unatanguliza 200,000 kwanza. Alafu unashangaa Mungu anaenda na wewe. Baada ya muda unakimalizia. Unaleta na tofali, unasema hatutulii, unaweka tofali. Unapiga. Baada ya muda unashangaa umeingia ndani kwako. Kwa nini? Iko nguvu inawasaidia waliochukua hatua. Haiwezi kujifunua kwa watu ambao wamekaa hapo hapo. Possible. You never see it in your life. Haiwezekani, hautaiona. Watu wanaoteswa na bloodline. There are those who are troubled with bloodline. I'm telling you. Wamepigwa limitation ya kujenga maboma. Wamezuiwa kujenga miji yao. Wamezuiwa. Wazakao kumjini. You might be in the city. Ni mabosi. Your bosses. Wanaheshima sana. You have a lot of. Ukikutana nao unasema ndio mkuu. Lakini ukifuatilia kwao in their family, unatamani ulie machozi. You cry. Hawana mbele wala nyuma. Nothing. Kwa nini? Why? Wamezuiwa kujenga. They have a stop order not to build. Alama nyingine ya kwamba kuna bloodline. That you have this bloodline. Hata wakienda nje ya nchi. Even if they go outside the country. Wanafuatwa na huo umaskini na wakati mwingine urudi kimaskini hivyo hivyo. They are followed with that poverty and they come back with poverty. Wengi wanahangaika wanasema ngoja niende Marekani kwanza nitatoboa. Let me go to USA, maybe I'll be successful. Wengine wakitoka huko wanakuja na ukimwi. When others they come back with HIV. Badala ya kuleta dola wanaleta ukimwi. Instead of bringing dollars they bring HIV AIDS. Kwa nini? Why? Wako kwenye mipaka. Mtu mmoja alikaa America miaka 10. One person lived in America for 10 years. Sokajipeleka kapelekwa na serikali ya jamhuri. Taken by the government. Anakaa huko anafanya kazi aliporudi. He was working there when he came. Akarudisha ukimwi nyumbani. Returned HIV at home. Siku marafiki zake wanaenda kuzika kwao ni matope, hakuna kitu chochote. There was nothing. Hawa watu hata wakaenda nje ya nchi. People even if they go outside the country. Ile spirit kwa sababu iko kwenye damu inawafuatilia na huko. Because it's in the blood it will follow them. Hawawezi kufanya maendeleo yoyote. They cannot do any successful thing. Kwa nini? Kwenye damu yao. Because in their blood. Kuna umaskini. There is poverty. Hallelujah. Hallelujah. Mwambie jirani yako issue sio mazingira, issue ni ukombolewe. The issue is not the environment, the issue is to be delivered. Hapo Singida Manyoni, Mungu anaweza akakubariki na akabadilisha historia yako. Bless you and change your history. Hapo Arusha. Yeah, in Arusha. Mungu anaweza kubadilisha historia yako. Change your history. Na wewe ambaye umepata neema ya kuanza nje. The one that is out America. South Africa, China, Korea, Canada, sehemu yoyote tutakapokuwa tunaomba hapa, damu ya Yesu itakutakasa na wewe na utaleta utajiri katika mji wenu. Riches in your city.